Bunda. Na wapeleka na rada, na wapeleka na rieng. Kama au na rada mze ya beli sharieng. Hapa neko sakata, sakata, kam sakata. Shika yoyo kamata, kamata, kam sakata. She want a bad man, lock it up. Never seen one like lock it up. Turn around, squeeze and lock it up. Then, nganda fanya sa muziki, other tracks, pole pole. Then, nkama sa nisikuja street DJ. Nianza kufanya sana muziki. That's when I got interest sasa into production. Nianza kufanya muziki, nianza kubuild networks na producers, naona. Then on the way, we used to work na Jengede, then I met Mavo. Mavo on the beat. But kama Mavo pia alikuwa beginner by then. So mbata Mavo kuna beats kali kali. Yule Mavo alinitafuta for like almost 6 months. Akitaka kutafuta Jones ndio tupatane na Mavo sasa. So for 6 months, atakuwa ipatana, then someday, nikakuwa interested, huyu jamaa anaishi wapi. Then we met. Akaanza kuniambia vile akona mabeats kibao, and no artist wants them. Like akona mabeats mmoja kwa computer, hana msanii wa kuchukua. Ukitumia msanii anaona, ah, huyu ni upcoming producer, haizi nichezea, haizi niundia ngoma, unaona. So nikamwambia Mavo, ah, we can do some other music. Sasa lazima tufanye muziki na hawa ma established artists. Then that's when tukaanza kufanya muziki, tukakutana nayo sasa na actually, nikiwa tu YouTube. That day, I remember I was just searching on YouTube. Then I met ngoma ya Boondocks. Went to Rieng. Rieng was the original audio. Mwenda wakua, inanifanya nisike kushika matakua. Hizo za kuwa, chezi kufa kuwa. Ziko na Rieng kushinda hata za wa Muranga na Githike Tobo. Gudi zangu kama kawa nzango mongo. Kwenye p***i wako lingo leo meno. Kwenye pasto iva shoda ndope ya neneno. Sizi majambosho ni dhobo dhobo dha kitu dhobo dhobo hapa kuna zapo nyetu tangolewa mbengo nika feel these guys wana ngoma kali but video ni mbovu na wajulikani naona why don't try contact them then to fanya something bigger. That's when nakumbuka nilipigia X-ray nilinkiwa na someone I don't remember who but someone nalilink na X-ray then nika pigia X-ray. I'm very much a Jones and I feel he ngoma yenyewe ni kali, you can do a remix. Back then Boondocks walikuwa naishi Githurai, so they're just boys of mtaa before gang get on for everything nana. Then tukalink na X-ray then I met Boondocks. Kambia Jegede, why don't you make something for hii ngoma? Jegede akakuwa interested, kapigia Christoph kakubali, kapigia Rangada kwanza likataa tena kakubali. After 2 days, I'm going to call back. So, this is how we can do that song. We went to the studio kwa Jege, and we did Plena Pacho. Then we did Rieng Remix. So we released Rieng Remix. Now we have a breakthrough yangu ya muziki ilikam. Because Rieng Remix was like a hit, and it was everywhere. Then I remember that same period, ndio bado bado kama ethiko mtoa lamba lolo, hizo ngoma zao. But kama, I think it was just ethic ndo alikuwa bado hiyo huge. Wachungulo bado alikuwa na struggle. Another group bado zikuwa, Kansielas bado wakua, they were not there. So then nilianza na Boondocks, then ethic walikuwa. Wachungulo walikuwa bado starters, they were struggling. Then ethic wakarandizi ngoma, zao zikaanza kuhit. Zao kina figure, nini. Wachungulo wakatoma ngoma, zikaanza kuhit, nono. So genge toni kazaliwa. That's when sa say your breakthrough again gang really come. Mimi ngafanya ngoma nyingine ya pili wale manga kalinga na jua kali na SWAT na audio Muranga. Actually nakumbuka hiyo beat ya wale manga. Mavali nilipatia na nilikuwa nayo like for 3 months. Natembea na ngoma kwa simu ujui utapatia nani hiyo ngoma fanya chorus. Naenda fanya verse ujui. So ngaita audio studio kakuja kwa Mavo. Then audio kaka different choruses like 3 of them, then the fourth one ndio kuja sasa wale manga mabibi za mabwe mabwana sana bibi zao then after wale manga hiyo chorus kumekiwa then I moved to jua kali yenda di ofisi jua kali huko Kilimani and I met jua kali nikamwambia niko na ngoma na na believe ngoma ukifanya something itakuwa huge. So kumchezea
Jogala vibe na ngoma from day one. Immediately hivi tu. Eh, na ngoma ni kali. Eh, nitapiga verse. Immediately Jogala aliamka, ngoka booth. Tena ka record verse yake. Ndarudi kwa mavo. Tena ngatafuta spot. Sasa actually nilipigia Benzema mara ya kwanza. And I'm not shy to say Benzema alinyima verse. Alisema yeye feel hiyo ngoma. Jaita Benzema, Benzema kata. Tena nikapigia spot. Spot akakuja. Kwa record ngoma, tuka shoot video. Baada ya wiki moja, nika release the video. It was magic. Like, unaona numbers na panda, like, this is gangeto nimezaliwa. Kwa naka hivi 1 hour, 50k views. 2 hours, 100k. Nana, so song kende ka blow, ka wasanyi wale mangeko kila mahali. Na usisa hau, a month back, tukona Ring Remix, nye badu yiko big. Wale mangapi yiko big. So, that's when sasa VdJ Jones kwa mziki kwa born. Then nikaona I can do more music. Na pia hawa vijana wengi ni wa mtaa. Na being that mimi nilikuwa nimegumeka part of Eastlands, nilikuwa najua the challenges za mziki pia. So unapata wasanii wakali, hawana pesa za video, hawana pesa za nini. So through my connections nikaanza kufanya videos zingine extra. Trey Jewels alitufanya video by the free. Ring Remix I shoot free. Trey Jewels, big up Trey Jewels for that. Then kafanya wale manga bado ni Trey Jewels I shoot, but at least you will be kitu tuko tushapata ka kitu kidogo to compare. Then kafanya the third song inachuna ilikuwa na nilipostigi kwanza kwamba if you're an upcoming artist you want to sema unza tuma verse zako then tukuite kwa ngoma. Singizilisho jalala siku saba, nguze tuchafu badu na geuzana. Legalize it, miti ni dawa. Manguko wote wako na umanga, mangati wote wako na umanga. So inachuna, originally kulikuwa na wakali wao. Kulikuwa na Basa J, mwenyefanya chorus. Kulikuwa na Seska from Ethic, kulikuwa na Dula and City Boy from Mombasa na Team Psycho. So kabla ngoma itoke tukakosana na wakale wao tukawatoa kwa song. Na pia before hawa sani wote after the chorus I still called Benzema again. He turned down the song akasema ngoma iwezi, ngoma iko chini. So we recorded the song then tukarelease ngoma inachuna ika blow. Then Benzema called me anambia, "We, hizi ngoma si nikali? Hey bro, wale manga ni kali sana. Hey bro, inachuna ni kali." Same guy will turn down the songs. So I did songs. Then hapo 2019 don't limit sasa Black Market Records. When it was my first label kuni sign. So I was signed as an artist and a DJ. So we worked with Black Market for a year. Tukafanya ngoma mingi sana. Pote pote, hizo ma hits zote tulifanya na wao. Then I met Muzika online, tukafanya Zimepanda and all that. So we made multiple hits, mana from 2019 to present. Na that's how mainly grow into the music scene, naona? So, kimziki, music-wise, niko na over 25 tracks, zimefanya personally. Na niko na over 30 videos. Mazingine I even did nguwa na piana wasani, na kufanya na badia msani ya na upload. But, nime spend sana I'd say, on music and you don't get that money back, no, because of the passion. So, 2019, 2020, then hapo ndo siasa zikaanza, vengeto ni nakufa, vengeto ni valga, ilianza 2020, no. Because pia hiyo time ndio bado corona imekama, so wasani wakanza kukosa mashow. Then that's the time when you sasa your hype kanda kushuka ya gengeto. Because msani hana show, can't afford video anymore. Mano. So the way we can like slow down. It'll slow down because what wana pesa ya videos. I've met groups, big groups ni mgoma na joza back then. Hadi leo, wakona ngoma kibao sana. But wana pesa za video. No. But pia mimi as Jones, wezi inua kila mtu. No. Because the little I have, tunashare. Tunafanya mangoma. Lakini, vijana wako ni pesa ya videos wenye vijana hawana. So that's
when kufanya gengeton, then 2020 contract yangu ikaisha black market because it was a 1 year contract ikaisha, so I didn't renew because nili feel maybe I was not getting everything one expect from them. Then kamwa sawa, why don't I try my own? Then kafungua Super Entertainment, na hii Super sasa ikakuja kwa record label, kwa studio kufanya videos, events and all that. So that's when nikatoka sub from just doing music, signed to a label owner, then to production house and all that. Baby kissing me and the keep will change. Me I like you with your kitty face. When you love me, me I love you more. Unaenda ukishitua.